Bahati nzuri timu ya taifa imepata mechi ya kirafiki, mechi yetu imeahirishwa. Na tumia muda huu kujenga ilo eneo na kuona mechi tunazoendelea nazo za ligi, tunakuwa kwenye kiwango bora zaidi, hasa kutoka eneo la kiungo kwenda kwenye eneo la kushambulia. Kwa kifupi, kwa muda huu ambao sisi hatuna mechi, tunautumia katika kujenga ubora kwenye ilo eneo na kujiweka vizuri katika ligi, kwa sababu bado mpaka sasa hivi kwenye msimamo wa ligi hatuko kwenye eneo rafiki zaidi.